Kuna changamoto ambayo ilitokea jana kaunti ya Baringo, na mimi nasikitika sana kwa wale viongozi wa Baringo wakiongozwa na Gideon Moi. Kama utaenda Wajia kusupport BBI, wasupport BBI iliali ngome yako imelala. Kitu ya kusikitisha sana sana, ma MC wa Baringo wanaangusha document ya BBI. Na mimi nataka niseme hivi, ukienda huko Baringo uangalie ile maisha ambayo watu wanaishi, ni maisha ya oweae. Na in 24 years hao watu wamekuwa wakiongoza taifa la Kenya. Leo hii ukienda Baringo, watu wamekonda kama shindano. Wanalala njaa, wanapiganwa vita, watoto waendi shule. Ukienda leo hii Baringo, mashule zimefungwa. Kwa sababu gani? Na Raila Amolo Odinga ameleta document ambayo inaitwa BBI ya kuleta increase pesa kutoka 15% mpaka 35% kwa mambo ya mashinani. Jana kitu ambayo imetendeka Baringo ni jambo la kusikitika sana. Mimi nataka niambie Gideon Moi, if you cannot convince 10 MCAs, wewe unaweza convince aje wananchi 24 million kwa taifa la Kenya wa kusupport kama president? Kwa hivyo sisi tumesikitika sana kwa ile mambo ambayo ilifanyika jana Baringo. Na mimi nataka niambie jamii ya Wanandi, tumewaletea document ya kusaidia watu, nyinyi mnapinga kwa sababu ya mambo ya Wilbaro, kwa sababu ya mambo ya Mkokoteni. Hiyo ni ushenzi na ukumbavu ambayo mimi nasema. Na sitishi kusema kitu yoyote. Hawa watu ma MCAs ambayo walikuja kwa county assembly jana ya Baringo, wakapinga BBI, wakapinga tear gas. Mimi nataka niambie Secretary General wa Jubilee, Raphael Tuju, those MCA must be arrested. Huyo bodyguard ambaye alikuwa wa speaker, ambaye alipiga tear gas pale ndani, inafaa shikwe. Tuwezi kuwa na document ambayo tunaleta kusaidia wananchi. Enda Turukana uone, enda huko Baringo uone, wananchi wanaishi kwa maisha ya oyae. Hawana kitu ya kukula, wamekonda kama shindano. Na mimi nashindwa nao Wanandi, mumechanganyikiwa ma what is happening. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwa mambo ya BBI, hii mambo ya BBI haitaki mchezo. Na wale ma MC ambayo waliangusha hiyo document, ile car grant ya 2 million wasipatiwe hiyo pesa. Kwa sababu gani? Huwezi pinga document ukuje uitishe pesa. Kwa hivyo mimi hawatu wapi tu Gideon Moi. Enda panga Baringo, wacha kuenda kuzunguka na ile boma yako umeacha imechafuliwa. We will not allow that. Watu wamekonda kama shindano na bado tunabembelezana. Njaa inawauma. Na mmekuwa kwa serikali kwa miaka 20, 24, wengine wameongoza, sasa hivi mnafuata mambo ya Wilbaro. Mimi nataka niambie Wakalenjin, hiyo ushenzi muachane nayo. Na kama mtawachana nayo, we will going to deal with you without fear. Kwa sababu tuwezi leta document na mnapinga. Kwa hivyo mimi nataka niambie ma MCS wale ambao waliangusha hiyo BBI, you are useless leaders, nyinyi washenzi zaidi. Na mimi nataka kusema kwa wale wanajipanga kuangusha BBI, nyinyi ndani muangushe, sisi tutapitisha hiyo BBI. Liwe liwalo, tutapitisha hiyo BBI. Kwa hivyo wama ma MCS ambaye hata wajasoma, wajui hata Kiingereza, wale washenzi hata wanaangusha BBI Baringo, tunawaambia mshindwe, na we're going to deal with you. Kwende kabisa.